kwenda Misri. Paka hivi sasa kwa matokeo haya ambayo na dakika ndio hizo zimekwishamalizika katika uwanja wa Taifa. Emmanuel Amunike, Samata Imidimam Kami, Faisal Salum Abdallah, Kelvin Patrick Yondan, Agrey Morris Ambrose, Faridi Musa. Stars on a qualify. Aishi Salum Manula, Gadiel Maikumbaga, Hassan Kesi Ramadan, Emiri Mao. Stars on a kwenda. Stars on a kwenda kule Misri. Waziri Mkuu Kasim Majaliwa Kasim, Waziri wa Habari na Utamaduni Dr. Arison Mwakyembe. Ni furaha katika uwanja wa Taifa. Shangilia, shangilia wewe, shangilia baba Taifa Stars. Magoli ya Sabuni Msuva, Agre Morris, Eraso Nyoni yanipeleka moja kwa moja Misri. Ramadhani Hassan Kesi Haamini analia nafasi hii, waliitafuta sana, mtaandikwa katika historia ya Tanzania.